Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza Adobe Illustrator. Na leo katika video hii tutakwenda kujifunza namna gani ya kuarrange, kupangilia basic object na baadaye kuweza kucreate robot. Yaani tutachora some object, some shapes tutachora. Hizo shapes ambazo tutazichora zitakwenda kutengeneza robot. Kwa katika video hii ya leo just tutajifunza tu na kukumbushana namna ya kuchora hizi shapes. Na pia kuweza namna gani ya kuweza kuduplicate shape zetu, na vile vile tutaingia katika kipengele ambacho husika tulichokisudia katika video hii ya leo, ambapo ni kuarrange, kupangilia hizo shape zetu na kupata robot. Ni rahisi sana, endelea kuangalia video hii, tunaenda hatua kwa hatua, na wewe huko kama unafanya basi utaweza kufanya bila tatizo lolote. Ni simple shape tu. Kwa moja kitu ambacho tunahitaji kwenda kukitengeneza ni just face tu ya robot kama unavyofahamu. Kwa nitakuwa na rounded ikiwa ni kama ule uso. Kwa nitachukua mimi hapa shape ya ellipse tool, nadhani inafaa kwa hapa. Then nita click na kudrag kama hivi bila kuclick shift ili nisiweze kupata circle. Nahitaji mimi iwe ni oval kama hii. So nitachora kama hii, kama unavyoona hii hapa. Tayari nadhani inaelekea kuwa kama ni shapes. Baada ya hapo nitengeza width ya stroke yangu angalau nipate kama 3. Then nitaweka color humo ndani. Color ambayo nitaweka itakuwa ni kama rangi ya chocolate, kitu kama hicho, ama acha tuweke rangi ya gray, nadhani itapendeza zaidi. Kitu kama hichi. Baada ya hapo tayari nimeshatengeneza shape yangu moja hii. Then nahitaji kutengeneza shape nyingine ikiwa ni ya macho. Macho yake yatakuwa katika square. Kwa nitachukua rectangle tool, nita click shift katika keyboard yangu, nita drag kama hivi ili kuweza kupata perfect square ambayo itaiti kama ni macho. Lakini nadhani bora tutumie rectangle, sio perfect. Kwa nitaachia shift, tutengeneza kama hivi simple tu. Then nitaachia. Baada ya hapo nitaondoa stroke, nitaweka none. Katika fill hii nitaipa black. So kama unavyofahamu macho yanakuwa ni pair, kwa hiyo hii nahitaji kuiduplicate. Nita click alt, then nita click hii shape yangu hapa. Huku nime click alt bila kuachia, then nita drag na nitaachia kama hivi. Tayari nimetengeneza simple rectangle mbili hapa kwa kuduplicate moja ambayo tayari nilikuwa nimeitengeneza. Baada ya hapo pia kuna hivi viini vya macho ambavyo itakuwa ni simple tu kuchukua rectangle tool, kuchora hapa size tu ndogo kama hii. Then nitaondoa stroke kama unavyoona, then nitaipa color, nitaipa gray. Then baada ya hapo itakuwa tayari nimetengeneza kitu kama hichi. Na hii pia itatakiwa iwe mara mbili. Kwa nita click alt key katika keyboard yangu bila kuachia, nita click katika shape yangu, nita drag, nitaweka hapa. Baada ya hapo nitachukua tena rectangle, nitachora kitu kama mdomo hivi, inaonekana kama hivyo. Pia nayo itakuwa rangi nyeusi, black. Nadhani hizi shape nilizozichora hapa zinatosha kuweza kutengeneza face ya robot. Kama unavyoona ni simple tu, haina mambo mengi. Wacha niweze kuzoom, control plus. Pate kuona vizuri hii shape yangu hapa. So baada ya hapo, kwa hiyo kilichobaki sasa ni kuarrange hizi shape zangu ambazo nimezitengeneza, kuziweka humo ndani ya hii face ya robot. Kwa nitachukua hii ya kwanza, nita drag, nitaweka hapa. Then nitachukua hii ya pili, nita drag, nitaweka hapa. Then baada ya hapo nitachukua hizi ndogo ndogo ambazo zina act kama viini vya macho. Nitachukua, nitaviweka katika kila jicho. Kitu kama hichi tunapata. Then baada ya hapo nitachukua huu mdomo, nitaweka hapa. So ukiangalia hapa sasa hivi tumeweza kupata kitu kama shape hivi ambayo face ya robot tumeweza kutengeneza. So umeona ni rahisi sana kuweza kufanya hivyo, just kwa kutumia shape zako tu unaweza kufanya vitu vyote hivyo bila tatizo lolote. Nadhani umeweza kujifunza kitu hapo namna gani ya kutengeneza simple face
kwa kutumia shape tu na kuarrange, kupangilia hizo shape ambazo umekuwa umezitengeneza. Video hii ya leo hasa lengo kubwa ni kuarrange hizi shape ambazo tutakuwa tunazitengeneza, lakini pia ni kuweza kukumbushana namna gani ya kuchora shape mbalimbali na kuapply color katika hizo shape ambavyo ni vitu tulivyokuwa tushajifunza katika video zilizopita. So nadhani tuishie hapa katika video hii ya leo. Just tumekuja kutengeneza tu simple face ya robot na tayari tumeweza kufanikisha hilo. Katika video inayofuata tutakuja kutengeneza face nyingine ambayo kidogo hiyo itaonekana vizuri kuliko hii ambayo tumetengeneza sasa hivi. So usiwe mbali na YouTube channel yangu, subscribe my YouTube channel, click katika icon ya kengele ili uweze kupata notification pale tunapo upload video mpya. So asante sana, tukutane katika video ijayo.